Hiyo ni kunyanyasa vijana. Kwa sababu hao wabunge wakati wamekuwa kwa uongozi, hata kuiba wameiba. Wamesave kupitia kwa CDF, kupitia kwa pesa kadhaa, marupurupu. Wako na mali ambazo wamegrabu hata kama ni mashamba na nini. Sasa tena wakipewa 100,000. Swali yangu ni kila mbunge mwenye atakuwa anaingia, akitoka anapewa 100,000. Tutaenda hivyo mpaka lini? Hiyo sako ya wabunge itazunguka hivyo mpaka lini? Sisi kama vijana wa Kenya hii tumeumia sana. Hawa wabunge ambao walistaafu ni maafisa ambao walihudumu na kufanyia taifa hili kazi, kazi ambayo inafaa kwamba hata katika baada ya kustaafu kwao wana familia, wana majukumu ya kuhakikisha kwamba wamelindwa. Kwa hivyo mimi naunga mkono mswada wa kuwapa wabunge waliostaafu marupurupu, kwa sababu huduma ambayo walitoa kwa taifa la Kenya, majukumu ambayo wanayo, na ukumbuke kwamba vile vile japo wamestaafu lakini wana wafuasi, wana jamii nyingi na mahitaji ambayo bado yanawaandama. Ni jambo ambalo linatuhuzunisha kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya Wakenya ambao hawana kazi saizi, hasa wakati wa COVID. Tunagundua kuwa many youths hawana hata kazi. Tunaambiwa hata kazi mtaani, pesa wengine hawajapata. Sasa huyo mbunge mwenye alistaafu, kwa nini apewe hizo pesa zote? Ni heri hizi pesa zije zisaidie vijana, zisaidie wazee, hata wale ambao wamestaafu hawana kitu wapewe.